So there was a tie between Team Kipchumba and Tanui Jonah Kipkorir. Both got votes of 26,766. Kisang William Kipkemoi alipata kura 28,136. William Kipkemoi Kisang negi MP nebo Marakwet Cherongo kowendi konemu songoliotab chamaitab UDA en county nebo LKU Marakwet kobeljinge ngecheretab senet en county nitok eng lewenishetab by-election netetat keyai eng tarik mut nebo arawet netai en kenyit nenyoni. Olen biik cheite 21 chekoibeljinge ngecheranata kokaigine netai kotinye kurainik 28,100 Aksosomaklo kosubine Jonah Tanui ak Team Kipchumba chekanyor kurainik chekergei cheite 26,796,606. Na nashukuru wana Elgeyo Marakwet County na Mungu kwa sababu kwa hii nafasi ile nimepewa ili nikombe kama candidate wa UDA tarehe 5 Januari. Na also nafikiria kama hakuna candidate mwingine kutoka chama kingine kwa sababu tulikuwa wengi. Nafikiri wote wenye walikuwa nataka kupigania usenete wa Elgeyo Marakwet County walikuja chama chetu cha UDA, na hao wote wanapenda chama. Na kwa sababu wanapenda chama, sidhani kuna mtu mwingine atasimama tarehe 5 mwezi wa Januari. Kayomis Kisangole wendi kota sentai poishet nekitoi seneta nepo county nitok nekikitoror Kipchumba Murkomen. Walakai kimit kole tinye kamangunet neo kole mekweinik chepo ngecheretab senet en county nitok. Nele William Kisang pichi nyo kakwetu kikisai tinye an experience nyebo 15 years misiaza kangetine 2007 kumanyuru 2013 nikachaguliwa, 2027 kachakwana. So tinya an experience ya siasa, ako tinya an network mu Kenya, ako tinya network mi sang nyebo Kenya, akwane chi nyonget otaboko pitch. Tetat kenai kele tos ngo newendi koeku seneta nebo county nebo LKU Marakwet en taunetab Kei nebo kenyit nenyoni. Olekikenyi en inguni kenai kele tos biik ata chebendi kobeljinge ngecharanoto koboishe chamaishek alak koboto tikitit nebo independent. Tuheshimu uamuzi wa watu wetu ili mtu asitoroke kuenda kusema independent ama mambo nyingine, kwa sababu sisi tunapenda chama chetu na tulielewana na tukasema kwamba mwenye atachukua tikiti ya chama chetu sisi wote tutaunga mkono. Kungeteta unitabi ten en county nepo LKU Marakwet lugwekabi mechepo Kaz TV kani nyuko Timothy Kiplimo.